Najua kuna changamoto katika mambo ya CBC. Mambo ya junior secondary, junior. Hii inaitwa class what? 7 grade 7 and 8. Na huyu mungwana ameongea vizuri sana kuhusu mambo hiyo 7 and 8. Na nahimize walimu wakuu wa primary schools and now the junior secondary schools. These kids are the same ones you've had last year. These kids have the same parents they had last year. These kids have the same names they had last year. These kids are the same kids you had last year. The same kids. Wacha wakuje shuleni tu. Let them just come to school. Mambo ya lazima kuwe na longi, lazima kuwe na uniform upya. Tuachane nayo. Mzazi akipata second term, third term alete. Lakini for sasa wacha wakuje shule wasome. Let us not allow the confusion in government and programming to keep our kids in school. At home. Allow them to come. Na nyinyi watu ya NGAO. Yu ni kazi yenyu sasa. Wanafunzi waende shule. Si hii wiki sasa ni second week ama third week. Waende shule. Anyway, there's JSS. We want 100% transition. Waende pale, wangangane huko. Tusiwe na hii mambo ya sujiwi. Ujaleta rima, mepa nini, pana. Pana. Na nimesema mara mingi. Hakuna mtoto anazaliwa na viatu. Hata rais. Alazaliwa uchi tu. Bila mtu anazaliwa uchi. Bila nguo.